Umelala kwa chini ya kitanda. Yes. Kwa chini ya kitanda. Yes. Kwa nini? Alikuwa amesema nilale hapo. Chini ya kitanda. Yes. Wakati kabla alikuja, ulikuwa wapi? Ulikuwa chini ya kitanda ama juu? Hapana, si kwa juu ya kitanda, nilikuwa chini. Ulikuwa chini ya kitanda? Yes. Gendina alikuwa analala wapi? Kwa kitanda. Na watoto? Kwa kitanda. Wewe unaitwa nani? Unaitwa Andrew. Unaitwa Andrew? Yes. Unafanya Andrew kazi wapi? Konso. Eh? Control. Control. Consolidated Bank. Yes. Maua. Yes. Na kwa nini ulikuja kulala kwake? Alizoni ni kwa chini kwa kitanda. Ulala kwa chini kwa kitanda? Yes. Kwa varanda? Yes. Na wewe kwa na wewe ukakubali kulala kwa bedroom kwa varanda kwa nini? Aliniambia nilale kwa kitanda. Si kuna bedroom mingi za wageni? Alikuambia ulale kwa kitanda? Hapana, sio kitanda. Alikuambia ulale kwa bedroom kwa varanda. Chini. Kwa floor. Yes. Chini ya kitanda yake. Yes. Na wewe ukakubali kwa nini? Au na kwenu? Niko na kwetu. Wewe ni mzee? Yes. Uko na watoto? Yes. Bibi yako anaitwa nani? Anaitwa Hana. Anaitwa Hana? Yes. Na watoto? Watoto wanaitwa Frederick na Tom. Eh? Frederick na Tom? Yes. Ai, wewe ni mzee. Sasa hebu nikuulize. Mhm. Unaingia bedroom ya na watoto? Edward unaitwa nani? Naitwa Andrew. Andrew nani? Ndio manager pale. Hapana, mimi si Andrew. Eh? Mimi si manager. Eh. Naitwa Andrew. Anaitwa Andrew. Sasa, kwa nini unalala bedroom ya bibi ya mtu? Unajua ni bibi ya mtu? Mimi nalala chini. Eh, bedroom ni ya nani? Chini ya kitanda. Si wewe unajua hiyo ni bedroom ya bibi ya mtu? Siwezi jua. Sasa wewe unaingia bedroom kuna watoto eti ulale chini kwa nini? Unaona watoto kwa kitanda kama ulikuwa umelala kwa chini. Ujawajua ni bibi ya mtu? Hajawahi kuambia? Sasa umeingia mboma amekwambia ni yake ama ni nani? Hajakwambia kitu? So mimi ni mkanga? Hapana, sikangi. Mkanga na yeye? Leo tu. Unajua ile kitu ya maana tumekuangalia kwa kitanda juu. Ulikuwa umelala kwa kitanda. Vile tumevunja kioo tumemwona jana. Ulikuwa umelala kwa kitanda. Tukakwambia mfungueni mlango mkakataa tukavunja mlango. Mimi nalala chini. Chini kwa bedroom ya pipi ya mtu? Nimelala chini. Kwa nendo la gari au mwae? Sasa huko uchi ndio ni kioro wao. Sasa utaongea ukweli. Utaongea ukweli sasa. Acha kabe atoke na mimi. Haya, kwa victims kidogo. Haya, pole pole. Pole pole. Kabe ya watu rani. Pole pole chief to pole pole wewe mwenyewe kamata kwa mkono yako. Unajua king? King ndio anaheshimiwa. Wewe fungua. Haya chief to watu pole pole. Haya pole pole. Aya usitoroke. Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole tu. I love you. Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Utazikuze. Utazikuze. Usalama. Usalama. Aya ingiza gari ya polisi. Ingia gari ya polisi. Wewe hapana uliza swali tafadhali. Ingia gari ya polisi tafadhali. Ingia hapo. Aya umeokolewa kwa usalama yako. Umeokolewa. Songa mwisho huko. Songa kule. Kuna vitu zangu zimebaki. Ah, ina shida vitu ni baadaye. Vipi baadaye baadaye? Baadaye baadaye. Ama namna gani ndwale? Eh. Mwanamke naye atoke. Mwanamke atoke. Eh, tokeni sasa. Amsiana. Ana jipendane. Songa mwisho tokita. Kama mwisho. Mpendane. Ah, mwisho hajapigwa. Kabe rige. Kabe rige hapo. Kabe rige hapo. Wapi unze? Kale ataenda kana. Watu hapa jiga. Kona. Kabe rige hapo. Kaya kitu wale. Wapo kwanza. Mkubwa. Wale kabe rige na kadewe. Wapi kabe rige? Kabe rige. Kabe rige huyo. Ala kwa kwa. Ale waje. Kabe rige na kadewe. Ndugu yangu hapa anakuja. Anakuja na kadewe. Wewe.